Aya, sante. Aya, tuende hivi, tuende hivi. Chisuita atimbi ya mole. Aba kaka baitombi ya mole. Aki kuruge sanso asosoro. Tindiko rakanege chipsi. Yani tali nyomba, otara nere. Tali viangara rakana. Kaki ningira na naende manyega. Incha na atabire no soro, mundu kumundu. Kwa zanaki. Igo kabera sobo kebole. Igo kabera sama genderare. Igo kabera soko nyore bintu namna gani? Tali yo kabera sege, tali kiomete pa. Your Excellency, Kisii, mimi nangangania wa mama wapate maji. Tukiwa wasafi, hata wazee wanafurahia. Nangangania wa mama wapate street lights. Hakuna njia tutakuwa na soko, Your Excellency, bila stima, bila choo. Na lazima tuoshe matunda na maji. Na kwa colleges mingi za Kisii TVET, hazina street light. Abana baisike mbago chekuliri bago tarabotuko. So mimi siombi vitu mingi, maji tu, street lights, na watoto wetu wapate heshima, wasichana, mtu asiwa defile, watoto watembee vizuri, kinde gaiga na beli yogidi yaki. Omongino omongani ometa sakoru na sakoraki. Asante sana, Your Excellency.